Hamjambo wote. Salamu za mzeke, salamu zake. Basi kwa familia ya mzee, Mheshimiwa Raila Molodinga na Mama Aida, na viongozi wote ambao wako hapa, mimi nimekuja hapa nikiandamana na Mheshimiwa Raila Molodinga kuomboleza kifo cha mzee ambaye nimejua kwa miaka mingi. Nimejua mzee Opio kwa miaka hii yote amekuwa kero, kwa sababu nilikuwa kwa uongozi wakati aliapishwa kule Migori. Kwa hivyo nimeleta salamu kutoka Western, na mumeona wazee kutoka Luya community wamekuwa hapa. Simliwaona? Na wale viongozi wengine, mujue ya kwamba Western tuko nyuma ya Raila Molodinga. Na mliona zile kura Raila alipata kule Western. Tangu aanze kusimama kiti ya urais, Moi ndiye alimshinda 97 peke yake. Lakini hii miaka yote amesimama kama rais, amepata kura zote za Western. Hata wakati Musalia alisimama na yeye, alishinda Musalia mbali mbali kabisa. Hiyo kuonyesha ya kwamba Waluya na Wajaluo tuko pamo na tutaendelea kuwa pamo. Mushikilie hapo. Tuko na wachache ambao wameenda kule, sasa wamefungiwa, wameambiwa nyinyi fungeni vyama vyenu muingie UDA. Ni zamani walikuwa wanasema sisi tunafuata Wajaluo, tunasema hapo ndio tuna bahati yetu. Kule ambao mnaenda sasa wamefungiwa. Ule enu siya wanaambiwa funga chama au ondoka. Ule afoto Kenya ameambiwa funja chama au fanya nini, ondoka. Kwa hivyo sisi nataka nimuhakikishie tuko nyuma ya Raila Amolo Odinga. Na zimepaki siku nne peke yake. Na yeye ataamua twende wapi, na sisi wote tutakuwa hapo. Si ndio? Mtakuwa hapo. Lakini nyinyi Wajaluo, wacha nimwambie, hii mchezo mmeanza kusaliti Raila. Wengine wanaenda state house kusaliti Raila. Hao viongozi ambao wameenda kule, mwafunde adabu. Wajue huyu ndio baba yetu. Nasikia? Nyinyi. Nyinyi Wajaluo. Nyinyi Wajaluo. Nyinyi Wajaluo. Nyinyi Wajaluo. Nyinyi Wajaluo. Tuwe pamoja kama tunataka Raila Amolo Odinga kuwe rais. Haya. Nyinyi Wajaluo. That includes me, ama sivyo? Sisi zote tuko nyuma na nani? Nyuma ya nani? Haya, asante. Basi sasa ningependa kualika hapa shujaa moja. Shujaa moja. Bwana Wajakoya.